Waitwa nani skoki ya mikwini? Mimi naitwa Zena, Zena Bubakari, kwetu ni kule Manganyakulu. Hii nywele ni yako ama ni ya kuwazima? Hizi nywele niliachiwa na nyanyangu na nyanya wa nyanyangu, ndio alikuwa amemwachia nyanya, na huyo nyanya pia alikuwa amechoa na nyanya na wanyanyangu. Yaani nimezirithi. Kwa hivyo wavaa kofia za nywele za watu waliofariki? Hapana, mimi yani nimezirizi, yani tunarizi kutoka kwa wale wazazi waliokwenda. Kwa hivyo hii mimi nikivaa hii kwangu ni goldi. Yani mimi naona nishakuwa tajiri. Uwa wapi kuwafuata? Ah, kuwafuata wapi jamani? Na kwanza watokelezea wapi? Nakwambia kwetu kule Manganyakulu, kule katika karibu na Tiwi, kule kwa zile milima za wale wa babu wa kaya. Aya, ama Manganyakulu ni chakula mimi. Ah, nakwambia kule sisi hatuli Manganyakulu, kule sisi twala papa. Ah, mwala papa, hamuli mama? Ah, atumuli mama, sisi tumla papa. Mama akuliwa na nani? Ah, jamani mama yu aliwa na papa. Huna kendo kule barini, akiongelea vibaya, achoto na mawingu, basi yule papa yu amula mama. Haya basi, sisi tumla papa, naye papa yu amula mama. Nafani huko kwenye mwanyo wa maji ya chumvi ama mwanya maji ya chumvi, ndio maana mwongea Kiswahili kimekilaki kilaki. Sisi atunyi maji ya chumvi, ala wala atunyi maji ya chumvi, sisi twanywa lakini pia twanya. Na kweli kama venye unaongea hivyo, hapa unaona kama utapata kazi kweli? Hapa ndapata papa, manake babu yangu huyo ala nyanya. Hapa ni kwa Jeroge. Jeroge hapendi watu waongea Kiswahili kama mnabati. Sasa huyu Jeroge hana habari ya kwamba babu huyo la nyanya akienda pale shambani yazitunda zile tinde, zile nyanya ndogo ndogo, yuenda yuazila, yuazichanganya na mchuzi wa papa. Huyu Jeroge hajui hayo. Haya, naona utarudi na huko ugojee huyo papa akuliwe. Akishamaliza kukuliwa utaitoa. Ah, sasa hivi kapata kazi mie? Kazi utapata mkimaliza kukula papa. Ah, basi nenda kumla papa, alafu papa nimwambia mle mama, alafu babu nimwambia mle nyanya, alafu nitakuja mnipe kazi. Aya. Sasa nitatoka kule Manganyakulo nije huku jiji, alafu nitalijua jiji. Ah, mtu wa Nyankakulo kwa heri, nenda huko kule. Asante.